Watu si wanapendana. Ebu see the way watu wanatumia na flower. And by the way, see, I thought ile story ya men's conference ilikuwa inisha jana. Why this dude not coming back? Yani, he can't even send me flowers. Leave alone, yeye kukosa kukuja. We'll see. Wacha kuja nipate, we'll know. Hi, sasa Mike. Uko wapi sasa? Can you come? No, to my house. No, I know. Najua, ni mimi nilikosea, but you know, we can sort things out, make out. You know. Yes. I'm expecting you. Nisawa, you just come. Mlango iko wazi, you just enter. Niko kwa bedroom. No. In fact, naenda kwa bathroom to shower. Mm-hmm. Yes. Yeah. I'll be waiting for you. Nikupe dakika ngapi? Sawa. Wacha tuone nani anajua kushinda mwingine.